Karibuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tuangalie isimu jamii. Na katika isimu jamii tunaangalia sajili ya mazungumzo. Kwa hivyo katika sajili ya mazungumzo tunaangalia sifa za sajili hii. Kumbuka sajili ni matumizi ya lugha kwa mujibu wa muktadha. Ukitaka kuona video zaidi kuhusu sajili, maana ya sajili na sajili zaidi, nenda pale juu, chagua playlist. Kwenye playlist chagua isimu jamii, utazipata pale. Sifa ya kwanza katika sajili ya mazungumzo, kuna kukatizana kalima, kwa sababu mazungumzo hutolewa haraka na pia kuna sheria kuhusu ni nani atakayezungumza kwanza. Hivyo kukatizana kalima ni pale ambapo unasema neno na hujakamilisha kile ambacho ulikuwa unataka kusema, lakini mwenzako anafanya nini? Anaanza kuzungumza. Hivyo na kukatizana kalima kunaonyeshana kwa zile alama tatu za dukuduku. Hivyo kabla hujamaliza usemi, yule ambaye mnazungumza naye anaingilia kati. Pili, kuna kusitasita katika usemi ambako huweza kusababishwa kutaka muda zaidi ili kupanga mawazo. Au vile vile kusitasita katika usemi husababishwa na mzungumzaji kutokuwa na uhakika, au vile vile kuwa na hisia kama vile kupandwa na hasira au hali yake ya kimaumbile kama vile kigugumizi. Tatu, kuna kutohoa kutokana na uhaba wa wakati wa kufikiria msamiati ufaao ili kujieleza vizuri. Hivyo unaweza kutohoa maneno, sababu mazungumzo wakati yanatokea ana kwa ana, kwa hivyo kuna wakati wa kufikiria msamiati. Hivyo utatoa maneno badala ya kusema maabara, unaweza kusema lebo. Nne, kuna kuchanganya ndimi ili kurahisisha mawasiliano kamili. Kwa hivyo mzungumzaji anaweza kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Mfano, anaweza kusema Julia alienda shopping before aende church to pray. Unaona, amechanganya ndimi. Tano, kuna kutumia ishara au ziite viziada lugha, na hivi hutumiwa katika muktadha wa mazungumzo ili kurahisisha mawasiliano. Na viziada lugha au ishara ambazo zinaweza kutumiwa ni kama vile kukunja uso, kuonyesha uchangamfu, kuashiria kwa vidole, kunyeza jicho na nyinginezo. Sita, kuna urudiaji. Ukitaka uite takriri, kuna kule, yani kule kurudia usemi ili kusisitiza kile ambacho kinasemwa. Kwa mfano, unaweza kuwa unaelezea mtu fulani alienda sehemu fulani, unasema alienda, akaenda, akaenda, yani kule uradiri. Saba, kuna kukamilishiana usemi, kwa sababu wazungumzaji wanajuana, wamezoeana na hata kufanyiana mzaha. Kwa mtu anaweza kusema kitu fulani na mwingine akakikamilisha. Nane, haizingatii sarufi sanifu, kwa sababu lengo muhimu ni kuwasiliana mbali, si kuzingatia usanifu wa lugha. Tisa, lugha ya kujibizana ili kutoa, kuthibitisha au kusisitiza habari hutumiwa. Yaani kuna kujibizana, na watu hujibizana ili kuweza kutoa habari fulani au kuthibitisha hiyo habari au hata kuisisitiza. Kwa hivyo mtu anakuambia kitu unamjibu. Kumi, usemi halisi hutumiwa kwa sababu wazungumzaji huzungumza ana kwa ana, yani wakionana. Kumi na moja, mada hubadilika badilika kutokana na sababu nyingi kama uingiliano wa mawazo, ambapo maendeleo ya mada fulani huenda yakashikamana na mada nyingine. Hapo tunasema watu wawili au zaidi wanaweza kuanza mazungumzo yao kwa kulenga mambo ya siasa na wakabadili na kuzungumza mambo ya dini au hata mambo yanayohusu kilimo. Kumi na mbili, kuna kugeuza ndimi. Unakoweza kutokana na tabia ya mzungumzaji ya kupenda kuchanganya ndimi au ukosefu wa msamiati wa kutosha wa kujieleza kikamilifu.
Pia kwenye channel hii hii angalia video ya juzi kwa hapo chini, utapata kuhusu kuku kugeuza ndimi. Hapa mtu anaweza kusema come quickly, si vema unavyofanya. Why don't you consider the repercussions? Fikiri vema tena. Kwa hivyo hapa anageuza ndimi. 13, kuna matumizi ya ucheshi na utani. Hii ni kwa sababu wanaozungumza wanazoeana au wamezoeana na utaniana pengine kama marafiki. Na mwisho kuna matumizi ya tamathali za usemi. Kwa hivyo wanaweza kutumia tuseme tashbihi katika mazungumzo yake au methali. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.